Unakuta hata watu wa vyama zingine wanangojea endorsement ya leadership ya Jubilee. Sasa wanashangaa, wewe uko na chama yako, alafu badala ya kujipanga na chama yako unangojewa ati Jubilee ikupatie endorsement. Mimi nataka niwapatie habari mapema. Jubilee will have a candidate for every position in Kenya. And sisi hatuna mtu tuta endorse. Hakuna mtu atakuwa endorsed for any position. Kutoka MCA, kupitia wabunge, kupitia masenator, ya kina mama, ya governor, mpaka ya rais. Na kama kuna mtu ako outside Jubilee ambaye anataka mambo ya Jubilee, akuje mapema. Jubilee ni wazi. Wakuje wajiunge na Jubilee, tukutane wakati uchaguzi kitangazwa kwa madebe. Ama namna gani? So we need to be that clear. Watu wengine wawache kuongea porojo mingi huko, siasa sijui ya madeni, siasa ya loan, siasa ya nini. Hiyo ni siasa ya bure. Hii Jubilee, wakati tuliamua kuweka Jubilee vyama karibu 12 tukaziunganisha, nia yetu ilikuwa ni kuwa na chama ya kitaifa na chama ya demokrasia ambayo itabeba wa Kenya wote. Wale tunashindana na wao wajipange.